Hii ndio shida ya wasichana wageshaji wakija wachanike waongee mara moja mbili sawa. Unataka kutusumbua. Chama ni Chama ni ubashi iko na nini bwana? Nataka nisimame pale mbele. Tutanianzishia hii. Shoot. Nifinya tu hapo. Mtu yote asini shoot kama kamera yake ina throw. Trevor. Ndio mic hapa mchuja. Nini ananishikisha simu hii? Nataka wazoom pesa. Hebu jipele mic. Mic iko hapo studio. Trevor, kama hebu kama usenda hapo. Ama unasema yako. Umeniambia nirudishe national team. Boya kwa wapi? hiyo ni Amboya. Ashafunga akipiga hii sasa atakuwa anafanya kesho. Acha tumtafute. Haya, fanya hivi. Isonge hivi chama natoke kwa jua. So ni press. Cheki. Si utaani. Ukianza. Toke kwa jua. Unaweza rudi hata nyuma hapo uko sawa. Wewe ndio umeniita so nataka unidirect. Hapo SBM walikuwa na text. Nikawa block. SBM walisema niliishiwa sasa wananiogopanga. Sio mimi, wewe ni nani? Jaribu kuangalia kamera. Mbona nani alikosanisha bila? Bana uko sawa? Basi mbona Ringtone? Kamera iko wapi? Mko tayari? Mimi kama chama ya sasa. Address Mko tayari bwana? Tulia chama. Ninyi vijana msizoea kuweka vijana ambao wako na pesa town muda mrefu. Si record. Mko na madharau sana. Amekuja na pesa yake hapa. Mko tayari kwanza? Boss. Mko na madharau sana siku hizi. Mmemea. Subscribers wamepanda mnaanza kunidharau. Especially kama msichana. Wewe unauza mandizi kwenu Kisii. Ngoja uone. Cheki, fanya hivi. Cheki, fanya hivi. Songa hivi tena, songa hiyo jeu inafuata hapo. Hapa. Niko sawa? Chama. Wewe hebu nikuone. Hii ni mali ya serikali. Tunalipa kwa ushuru kutengeneza kitu. Usikutishe. Mimi sikubali kutisha kwa station. Aya roll. Trudy, songesha kichwa. Aya roll. Roll. 5 4 3 2 1. Mimi hapa naona narudi kwa kisasi.